sasa tunataka kujenga chama chetu cha ODM. Na nyinyi ndio delegates. Nyinyi ndio officials ya ODM. Mimi nataka mkitoka hapa mbeleke bendera ya ODM ingie mzizi kile mahali. Kila Mkenya kama ni mgonjwa ana pesa au hana pesa anapata matibabu sawa sawa. Right to health, health care. Ndiyo sababu tukaongea juu ya mambo ya baba care. Nne, right to education. Haki ya kupata elimu sawa sawa. Kila mtoto ambaye amezaliwa, hata kama wazazi hawana pesa au wana pesa, anapata elimu sawa. Kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, mpaka chuo kikuu. Tano, right to employment. Five rights, ambayo sisi kama ODM tunaangalia sawa sawa. Na tukifanya haya yote, tutaweza kujenga taifa ambayo watu wote wana furaha.